na ripoti kutoka nchi ya washindi. Na raundi hii tunavuna mamili na kitui flamil. Kila pakiti ya unga wa dola au dhahabu ni pakiti ya washindi. Una nafasi ya kujishindia milioni kila wiki. Nunua pakiti ya unga wa dola au dhahabu. Nunua pakiti ya unga wa dola au jahazi, SMS code iliyo ndani ya pakiti kwa 20770 uwe na nafasi ya kujishindia milioni kila wiki, tuktuk, bodaboda, fridge, 43 inch smart TV, instant cash, airtime na zawadi nyinginezo. Vuna Mamili Promotion.